na ningeambia Muthomi azipange sawa sawa. Mimi sikuwa na kwa kio kinyang'anyiro chao, walikuwa anashindana na Petiki, na asifikirie kushindana na Petiki ameshindana na ule the right person. I'm the right candidate for that post, and I know on 8th the people of Tharaka-Nithi will determine that. 77,000 alipata. Alafu ilikuwa ya wizi. Na hiyo ingine ilikuwa ina ukalabati umefanywa pale. And that's one of the reasons why we left Jubilee. I want to say, even that number, even if we assume that he got the number collected, that is 77. From 212,000, it means there is another opening, almost 130,000 votes, which are out there. Na hizo is a Governor Ragwa. That's why people refuse to vote. Wakasema tutaweke, yetu tumeweka. So we are targeting actually the same number. That is 140,000 votes in Tharaka-Nithi County. Hizo alipata 77, he should be satisfied with that. And I wish him well. Because hata mimi singependa kuzukua kula yote. Wacha hiyo kae na 77. Lakini mimi najua when it comes to the ballot, we'll have 100 and that plus.